Titi Mashaka ndakuwa gavana, wewe ndio mbunge hapa Kimilili. Nakasema hii ni Mungu wa Kimilili na hii kanisa imekubali naenda kuombea. Nimeona huyu mtoto mwenye amesema ako second school. Huyu ako university. Hii watoto hawashindi huyu Brian. Wanaweza shinda yeye kweli? Yeye Mungu amemsaidia na saidia watu kidogo kidogo. Mwaminisi walinasi ya kabasi keke. People kwa sababu anda bane fisi bache school. Awana wako sile kweli bando wanya sahi. Mbunge karibu. Makofi kwa mbunge akija. Asante. Sorry. Asante. Mheshimiwa MCA Emeritus, welcome kwa Mheshimiwa Moses Wapicho. Yakabana kuliana na muna karala muno mwaka pelekura. Ndio Mheshimiwa alikusalamu kwa chakula chingali. Lakini ngeza cha mwaka pelekye chisindo mali ya asante. Kuberada Yesu kao ni bandu 10. Lakini mlala yengine wako oleka alo mandi ya santa. Nonyo para kuna kuona kini necha kwa manati sinata. Na indi ya santa, na wangana vira. Kugeke jamaa kuprecho, ndo mandi sinata. Asante sikira valisya vene siyamu ni kumoye kuliko. Na babiche, nore vene chukuru ingilira. Osaba zole vale vya kupreche kura. Vale vya kupreche kura. Lakini mwa kupila, jamaa kuprecho mina shukuru. Ne wele alende kusudi ya polisindo. Kana averebe, na averebe, ne rebe resi. Mwavu ulamuli mweshimiwa wele amali program jewe. Amali lise kwanza, ulikamali lene wicha wele kukwajikura. Sikuli siliano, mweshimiwa mainande hacha kumali lise. Mirati kilio kimikali, sikuli siliano, siye nakarila secondary. Mwai sabi basi, lakima mpango kio siki ya serikali, ya ana shilingi polipoli. Sini njese rekari su wikwasra chuo sita. Eana pole pole. Mpango kio si mine kunajua kwamba mheshimiwa Didmas atakuja kumaliza. 2027 niva andubefuwe nesiri mbuna mwiriale iwa yunubu amba kuwe. Mheshimiwa Brian ya kula riena. Mwaka wale murio. Kwa hivyo pila kumala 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 kalitawe. Nisema andubana kalila na msibu.